sababu hawa watu watu haya besides kuwa watumishi wa Mungu wanapakia utekano kwa sisi yake ninawapenda sana nitibende tebuno na ninawaheshimu na wanajua pia kanani boyo ndio hicho nori ulezi ya wewe muge mno lakini sasa bisho tunakiwa kimrefu sana akanificha na sikujua na akehila na niko mbele actually I never knew what did you know that is until Friday inaweza na watu ma they metabo hii nilicho kwa mitambo unajua ujuani mzee kamanda nimebaya ndio mbele hapo kulika kamanda nimeba yako abab baba mzee kamanda mzee kamanda huyu he is my immediate neighbor nene kwa wakwa akaniambia nilibaya sana nikie ndio huko na kuiwe tena alafu unikasirikie usoke udakalia na unajua ubwa zangu ndizo zinazaidiana nyumba yake nikamwambia ubwa zangu zinakaa hapo hapo kwake kwanza baada kuishia kwa shida yako kwa na kwake akaniambia baba ya bishop akitira ile wa bishop mkuu sahihi mtu nyao friday leo na ulikuwa na mama wewe tena vile na ulikuwa sio watu wengi wametoka hapa mimi sasa hapo watu wana kuiradi mimi nimekuambia kwambia watu kupiga pia watu leo kile na kiongo ni moho na leo kipigeni mtu na kiongo wenu niondoke ndio hawa watu hawa tu hawa I lost my father 7 months ago na tidef ndio I believe ni papa yuko kwa sababu anafikisha mwaka mmoja 28 sasa da kwenye papa yuko mwaka mmoja hawa watu na dwaya walikuja wakakaa nyandaro kwa shamba yangu kuna nyeshanga kile maika nyandaro leko kula ka walinyeshewa mpaka kwa mama mazishi sikiti gogona wakati wa mama yangu ile mama ito 2014 mwaka wa 2014 unjue mama yangu alifariki kama nimefanya hapo baba ito mabinto nena hawa ndugu ndio walisimama kana pacha yao leo ndio mwakiona ona yule sasa unaona tajini kwa rapo jela na mtu yule baba wangu umekupiwa hao wote mwenyewe wa kamande nitawaibia yeye akamande na kumbe yeye alo tabiri ziona ni makosa sasa nikajua kimenya because I want to show them who they are in my life na kama wadia ule ama hana nini wao mimi na kuanga nafanyaga kazi hii unaona ya na event wewe ni wa event leo nimekanzo harusi nilikuwa na leo na pia tata bila ofiki kwa ama kiasi mara tatu nikamwambia wachungaji wangu ambao kwa sababu mwanga nitoke nipelekeni dorani okole na nikapigia mzee nikamwambia na huyo mwanga usimwambie lakini nitakutokea bishop naongoka tumuni ndani yako umieleze na sababu Mungu aliondoa hivi na sile anaweka giraji kilo akali maguta sasa sio kati mbona ikiwa kanika niite kila yako na chesika sasa naweka yako na naweka chesika pale mbele tumuni mjama tawapona kwa hivi tajiri sana mimi wana yupili na kanisa la AIPC mimi na kanda wa AIPC lakini watu wa Jesus wina lakini no watu wa Jesus wina inaweza kuwa mzee amefariki no mpio ndo ufafoni ya kulukita but everything comes with a part no odo wale ukawele mito ni maybe Mungu alikuwa nataka nikuje nuambia nika yeda kaa choke de mulio ugo wakati nama alikuwa mkono yedena man aluruwa kila mtu mruwa hata katika jeshi lao wanabini wa jeshi ya kuwa hakuna mwesulia angeweza kutatua mpia mulungia hotika utua ile shida alikuwa anapitia kuhedia minoliani na manali na mua hali siku ile alikubali ya hendele ya epe kili kusikiliza msichana wa nyumba mwambikili ya alikuwa boya nyumba yake wakati alimusikiza ya tikili ya mkua boya atamwambia kwetu akimwela kule mito israeli kuna mito safi sana nikoli na tuwecheka ambazo uwa sinaponya magonjo ya wa ile ite mwambia mbengu ya adu lakini yeye akajaribu kumwambia hapa kwetu ndio safi wako kwito metokwe kwa sababu ya nafasi aliyokuwa ameshikilia katika nchi alikuwa mada ndio hapo ronyesho lakini siku ile alisikiza yule mzee na akaenda kwa kina huyo msichana akabikwa akapata hapa hiyo nchi ndio inakuwa na manabii wa ukweli akaingia kwa ule mtu aliambiwa wakati mwingine maita mage unaweza kuchukulia haya jamaa wawili kama mchezo wale bishop hapo tukaleta kwa sababu hawajatoka Nairobi hajazaliwa Runda kishikali wa Runda sababu hawajatoka haya lijumba tumete haya lijumba na kokoke lakini wacha niwaambie mahali kulikuwa kunaonekana kama ndio mwisho kuonekana karibu hapo ndio uponyaji ulikuwa mbona ndio uonekane nini hamjuangu ndio wapiwe maono masio kanisa zetu ni za mtara kaka si tumesha mtara lakini tunakujama kuna hapa hata abadani umutafute usiku na kama mwaka ndio tu eh hapo nene wewe wakaiyetu ndio wapi mkubwa eh hata wakati wa kampeni wanaelea kampeni nilikuwa namwambia
unasema vile wewe unasema. Unataka nifutwe, unataka kufutwa wewe. Actually, our salvation in a provision to God's eyes. Trust and obey. For there's no other to be happy in. But to trust. Tika kuhoka. Bwana Yesu asifiwe.